Enzi ya zamani watu zishida haziishi. Shida zikuwa haziishi. Tuliamua twende tukatafute. Fika kule polini. Amkuta kweli mnyamali. Sasa mnyamali nichukue mali, zinaye hataki. Sasa tumekamata fimbo. Sasa ikai mebaki zako zangu. Unadhani mimi nitamwachia nipige? Naye anakatana. Anakataa anasema nisimpige. Chake kao Masai mmoja akawa amekusia mpiga kichwa, kama ameanguka. Kuanguka basi watu chikao tumeishia, ikachukua zile mali. Aleka hiyo tatizo kama msimamo ndio lilisimama hivyo. Tulikuwa wane. Wenzangu hawakamatwa na vidhibiti. Wawili hawa. Tulivyofika mbele tuligawana hizi mali. Katika utafiti wa maneno na tembea, kila mtu akawa amekwenda kivyake. Sasa kenda tukakamatwa na mali zile. Ng'ombe ilikuwa 12. Nilikamatwa na ng'ombe 6. Hiyo mwaka nakumbuka. Ilikuwa 74. 74 wanahamisha vijiji hapa. Kwa gerezani umekaa miaka 43. 43. Wakati unakamatwa walikupeleka gereza gani? Isanga ya Dodoma. Baadaye kesi hiyo imekwenda, nikaja nikahukumiwa kondemu. Hiyo 80 hiyo. Hukumiwa 80 hiyo, nimekaa kondemu huko 83. Nyerere anastaafu, ndio kaja kutuhukumu kifungo cha maisha. Nyerere akasema mfungwe maisha. Hiyo 83. Kati ya wale wawili wa wewe na mwenzako wote mlikuwa gerezani? Na wale wenzetu walio si hawakamatwa wote walikuja gerezani, lakini sheria ikaja ikawatoa. Hai iliwatema kwa sababu walikana hawakona kidhibiti. Hakuwa hawana kidhibiti. Tukabaki wawili. Kwenye lele akasema ufungwe maisha. Wakati huo ukiwa gereza la Isanga. Isanga hiyo 83. 83 hiyo nimekaa hapo, nimemaliza wenzetu wengine nafunga point ya sisi ya kaya yameharibika, maisha tuko watu hao. Wane. Nafunga point ya kaharibika. Hiyo nyongea. Hii kama hizi kutia saini nini? Kama hivi kuweka vidole. Ndio nafunga point hayo. Yakaa yameharibika, ilibidi hiyo 83 wenzetu wengine wakawa wameondoka, wamekwenda Mtego wa Simba Morogoro. 83 wengine wakaenda Mtego wa Simba. Si tukaa tumebaki hiyo 83 nani Isanga. Hiyo 83 tumekaa 84 mwezi wa pili ndio tuliondoka sisi na kwenda Mtego wa Simba Morogoro. Mpaka kuondoka ni jana gereza la Mtego wa Simba. Kutoka hiyo 84. Nikaa nimekaa gereza hilo ndani Mtego wa Simba. Mpaka jana ndio kuondoka. Kurudi hapa. Maisha ya jela ni magumu. Ni magumu. Huwezi kuyalinganisha na ya nje. Sasa wewe utakuwa unakaa unawaza watoto zangu, wajukuu zangu, ndugu zangu, utalala? Ulali. Na mara nyingine ugali unashinda hata kula. Basi tukaa tunajiraumu katika makosa hayo. Au ulikuwa huko, mimi kwa kweli sikujivunga, nikaona mimi nimefungwa maisha. Na hapa napewa nafasi nende nifanye kazi. Nikaa nafanya kazi tu inavyohitajika. Ona huyu ndio nitanisaidia kidogo, nitakwenda mbele. Nikusema nikae hapa siwezi kukaa, nitaishi. Nitakosa nguvu. Ndio nikaa nafanya kazi, nimeandikiwa maisha, natoka nje tu. Na pale si maisha wote wanatoka nje, wewe mwenyewe katae tu. Nikakupenda anatoka nje tu, nakwenda nafanya kazi nje, anarudi. Wapo mle ndani. Lakini katika sisi tuliotoka juu jana awali wote ni wadogo zangu, hata yeye amezeheka lakini alikuwa ni wadogo zangu. Hata tukutana na Nyerere katika wakati kama huu, namuomba tu anisamehe.
Naomba msamaha mzee, nisamehe katika makosa nitenda kutokujua. Ningefurahi sana. Ningefurahi sana. Kama tumekutana nayo. Naye tu ningejua majibu yake. Ningeomba msamaha tu ni ulivyo nisamehe na furahi sana. Ila naomba nisaidie maisha ya kwenda mbele. Mtu nimekushazeheka, sina nguvu za kufanya kazi. Naomba, sio lazima. Niondoka hiyo 74 ndio vijiji. Hawa si wapo wengi hapa. Tuliacha kama nyumbani pangu, hata kuwezeka niliacha bado. Kuna mabadiliko niliacha ziko vingine. Inji katika inji yenyewe. Na kwanza leo ulivyokuja. Naona jua linatokea kama linatokea huku. Na niliongea na wangu wenzangu nikasema, na kwa nini jua linatokea huku? Wakasema bado hujafumbuka machoni, bado umepotea, umeondoka miaka mingi. Ndio nimekaa. Ndio jua limewaka, nikaanza kupata fahamu kidogo kidogo. Na mpaka kuja kutimia kwenye saa sita kwa kaa nikishajua huku ni wapi, huku ni wapi. Alinipokea kwa shangwe. Ndio. Na hapa mmewakuta kweli, bali wapo watu wanasubiri kutoka asubuhi. Pokea kwa shangwe sana. Wachache wakuwa hawana maredio. Ndio hawakujua nye redio. Hawalijua. Kila mtu na maisha yake na umuri wake. Huyu mwingine utamkuta mdogo, lakini atangulia kuzeheka kuliko mkubwa. Ni huyu mwanangu, huyu ndiye alikuwa ananizungukia. Mama mwenye muji alikuja na mtoto wake na watoto zake, mtu na mke wake. Walikuja hapa kuja kuniona hiyo safari moja hiyo. Ni huyu hapa. Hiyo 88. Alikuja mara moja. Alikuja, lakini mwenye kuja kuniona zaidi miaka yote ni huyu. Ndio anaelewa jinsi ya kuishi mimi. Na niliona tu amekusha kuja, ila nilikisia alikuwa yuko tena mwanangu mmoja anakaa nini. Nikajua huyu amekwenda kuambia kwa kuwa mganga yuko mahali fulani. Walikuwa hawajui kweli. Nikaona huyu kwanza ndio alitangulia kuja kufika hapa na wenzake. Wako hapa hapa tena ni watoto za ndugu zangu. Walikuja kama vijana wako hao. Ya niona pale. Ninapokuja kwa shauri wanangu, tulime tu, tutafanya shughuli gani? Ni kilimo tu.